I don't know. Iko fiti. Na na design nyingine. Na kama mtu ana graduate, si ndio? Ah, toka bro bro. Dakika moja tutaharibu picha. Si dakika moja nikupe. Sawa. Iko fiti. Wewe chukua poa. Ah, wazi walai. Ah, sasa 2 hours kutembea tu nayo. Peru aone na graduate ni much. Sikuwa hivyo. Dakika moja tu. Dakika moja tu. Nataka kwenda kuonyesha watu na graduate ni kapi. Sawa. Dakika moja unaweza nishikilie hiyo trench. Your trench is still here, too. Thanks, bro. Thanks.